Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp status, WhatsApp group, DJ Queen Leshao, DJ Queen Leshao, DJ Queen Leshao. Yo, what are my people, what are my guys? Yeah, yeah, kama kawaida. Episode 2 ndo hii hapa. Angalie picha vizuri. Unaiangalia vizuri. Angalie nyingine. Unaiona vizuri. Okay. Kuna vile unamuona kama anafanana na ule wa jana nilimpost ama mfanani. Ni yeye ama si yeye? What did I tell you? Guys. Episode 3 nakuja. Ni yeye ama si yeye? Okay. Ule mrembo. Ni mtu mzuri sana. By the way, I like DJ Queen. Nampenda yani. DJ Queen ako fit. She's a good girl. Amefanya mambo mengi mazuri yani. Hata ukijaribu kuingia pale kwa TikTok yake ama hata YouTube nimeona amepost hizo video. Yani kazi yake iko clean. Ukijaribu kuangalia amesaidia wasi wengi. Mademo amewasaidia kwa manini, ni mapads nini. But mahali sasa hako saa hii basi. Ule kijana ni mtoto. Mtoto. Shao ni mdogo bana. Shao ni mdogo. Nda machane tunaye. Wecheza tuna ligi yako. Simi naona uko na huyu yako sawa. Chana na watoto. Wasukume talanta. He's a talented guy. That guy so far ako sawa kwa game, ako top. Pia uko juu. So, tebu tu push kazi yetu. Tuachane na hiyo mapenzi. Hiyo ni makataa kama chama. Anyway, keep locked. Kaa pamoja na mimi. Usitoroke. Nakwambia kuna mpaka episode 3. Kuna episode mingi sinakuja. Hii kapo li. Hii. Noma. Noma basi. Kama ni couples. Chama bado nimekata. Anyway, subscribe to my YouTube channel. Like and share. It will be a blessing. Pamoja, one love, hakuna chuki, ni kuchambua tu. Najua msiki wetu kwa sasa iko juu sana. The guys are very good in the industry. So, tunafaa tuna sharpen each other. Siku ya Bahati na Diana. Wee!